Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ninakukaribisha katika somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Ikiwa leo ni Machi 13, 2023. Somo linasema atiae maarifa. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa tatu. Neno la Mungu linasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi zetu, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Mungu amejidhihirisha mwenyewe katika mwanawe kama nafsi kamili. Yesu aliye mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi yake, Waebrania 1:3. Alikuwa duniani akiwa na mwonekano wa mwanadamu. Alikuja ulimwenguni kama mwokozi kamili. Kama mwokozi kamili alipaa mbinguni. Kama mwokozi kamili anatuombea katika nyua za mbinguni. Anahudumu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa ajili yetu, mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Ufunuo 1:13. Kristo aliye nuru ya ulimwengu aliufunika uzuri wa uungu wake, na kisha akaja kuishi kama mwanadamu miongoni mwa wanadamu, ili waweze kumfahamu muumba wao bila kuangamizwa. Hakuna mtu aliyemwona wakati wowote isipokuwa kama alivyofunuliwa kupitia kwa Yesu Kristo. Kristo alikuja kuwafundisha wanadamu kile ambacho Mungu anatamani wakijue. Mbinguni juu, katika nchi na katika upana wa maji ya bahari, tunaona kazi za mikono ya Mungu. Vitu vyote vilivyoumbwa vinashuhudia uweza wake, hekima yake na upendo wake. Tunaweza kujifunza kuhusu nafsi ya Mungu kama inavyofunuliwa katika Kristo, lakini sio kutoka kwenye nyota au bahari au maporomoko ya maji. Mungu aliona kuwa ufunuo wa wazi zaidi kuliko asili ulikuwa unahitajika ili kuonesha utu wake na tabia yake. Alimtuma mwanawe ulimwenguni ili kufunua, kwa kadri ambavyo macho ya mwanadamu yangeweza kustahimili asili na sifa za Mungu asionekane. Ikiwa Mungu angetaka kuwakilishwa kama nafsi anayeishi katika mambo ya asili, katika ua, mti, nyasi, je, Kristo hangezungumza juu ya hili kwa wanafunzi wake alipokuwa duniani? Lakini kamwe katika mafundisho ya Kristo, Mungu hakuzungumzwa hivyo. Yesu na mitume walifundisha wazi ukweli wa uwepo wa Mungu halisi. Mpendo wa mtazamaji na msikilizaji, Kristo alifunua yote kuhusu Mungu ambayo wanadamu wenye dhambi wangeweza kuvumilia bila kuangamizwa. Yeye ni mwalimu mtakatifu, atiaye maarifa. Kama Mungu angeona kuwa tunahitaji mafunuo tofauti na yale yaliyofanywa kupitia Kristo na katika neno lake lililoandikwa, angalitupatia. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Yesu alifunua yote ya mhusuyo Mungu ambayo wanadamu wenye dhambi wangeweza kustahimili, ni aina gani ya mambo ambayo atawafundisha wanadamu kuhusu Mungu katika umilele wote? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.